Kitu mnauliza maswali watu wengi na tumeongelea sana. Na vijana nataka niwaambie kitu kimoja. This is the reason why Kenya tuwezi endelea mahali. Sasa tunaongea about 2027, tumesahau ya kwamba Ruto on Friday anataka kupitisha hiyo kitu eti term limit ya president ni 7 good years. Alafu tunasema Raila, niwaulize kitu kimoja. Mungu aliumba mtu siku moja na kukufa ni siku moja. Kumaanisha kesho Raila akikufa tutakuwa na president. Toa hiyo maneno kwa Mungu. Hiyo ni swali mimi. Hiyo ni kiraki. Ongea. Ongea. Atoe nini? Alafu swali la changu na mimi. Hakuna. Raila, kwani Raila ni chuma? Kwani hivi hata chuma inapiga kutu inaisha. Sasa endelee. Niwauliza kama Raila atakufa leo ama kesho. Kumaanisha tutakuwa na president, si ndio? Tutakuwa naye. Alafu Ruto ana idea ya kutoka kwa data hiyo maana nataka aongeze na hata hizi weka IBC hapa ndani tuko na ma MPs tuko na ma MCAs tuko na senators governor and even the president hatukuzaliwa tu kupiga kura hata wewe mwenyewe unaweza simama mahali na upigiwe kura one day tumefoka sana kwa hao watu maandamano Raila amekuwa kiita siku zote mniambie mtoto wa Raila mwenye amewahi kufa juu ya mkoko barabara mniambie mtoto wa Ruto amewahi kufa juu anapigania inchi ni wewe unaenda huko barabarani unaandamana unapigwa risasi wanakuja wanamzika wanatoa 1050 mnaambiwa pole RIP alafu wewe ukitoka huko unarudi tu kukaa kwa hiyo nyumba yako ya ghetto mkikuwa kwenye mmesema bado nakuja kukuitisha rent hakuna siku utaenda huko kwa Raila umwambie umekosa rent na kupatia hapo hakuna kwanza wanapiga watu kwa gate hao watu hao wanasiasa hakuna mmoja hata wao mwenye atawai focus ati amekosa usingizi ndio anapigania maslahi ya wananchi maji umelala ndio juzi tulienda Narok na Morara tuliruhusiwa mavisu na nani alikuwa anaturushia governor wao huyo Olentutu kwa sababu yani alikuwa anatuua kwa sababu anataka anaona we are a threat to them sasa hii hatufai kuongelea about 2027 hapa ni my idea tu tunafaa kufocus ni nini na nini tunafaa kufanya tupeleke nchi yetu mbele sasa hivi tumefocus kwa watu watakusaidia na nini utaenda upige kura 2027 si ndio ndio maana tunapotea mnaenda mnapigia watu wabaya kura alafu mnakuja mnalia for 5 good years unapatia 1000 500 200 uko ready even kuwa your own brother for that 500 bob alafu you are coming to suffer for 5 good years tell him ni mara ngapi tutakuja kuteseka kwa hii nchi continue sasa mnasema eti siasa wamepewa wajaluo wengi niwaulize swali huyo siasa amepewa ndio hiyo wamepewa wengi sana ni nani amejengewa nyumba juu ni nani alipi rent Nairobi kwa sababu ya promotion anawa kania ndio huyo tuko na nani wapie wandai ni yetu electric alipewa uulize swali dakika na siongei sana uko na wapie wandai CS wa electricity mniambie mjaluo mgani alipi Kenya Power juu OCS wao ni nini? Opia wandai ni wao. Sasa hii ni Mkenya lakini tumeweka hii kitu sana. Tunasema sisi si wa kabila lakini ukweli ni tunapenda kabila sana. Ukikuja hapa ni mjaluo Mkikuyu Mluya. Ndio maana tufai kuendelea. Sasa hii tuko na drive moja na drive ni Kenya. Kwa Kenya tunapaswa kuamka na kupeleka nchi yetu mbele. Na ikiwezekana hata kwa faida. Sawa. Nikimalizia just 30 seconds. Sai tusifocus kwa Rigathi Gachagua. Huyu jamaa alikuwa mbaya. Watu wakiuawa during maandamano, Rigathi Gachagua alikuwa hapo. Sai Kindiki amechaguliwa. Watu bado wana celebrate ati Kindiki amechaguliwa. Sai sisi ma vijana sisi ndio sai tunafaa kupeleka nchi yetu mbele. Hao wengine wanakula bonus na watakufa. Example, siogopi kutumia Raila Odinga. Tuko nao wakina Wetangula, wakina Ruto. Wote hata ikiwezekana wakufe tupeleke nchi yetu mbele. We have leaders. Bravo. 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 Lakini mavijana kitu bado nasema. Yana mwesema Raila akufe. Hizi ni yetu. Yana Raila akufe. Wala sisi ndo tunafaa kuitengeneza. Sawa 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 ni sana. Wazendo anakufa. Vijana wengine mimi na